Jesus. Oh, hallelujah. Daniel. Warangai na dumur kulegai arejo megero domo. Daniel, Mungu anainua wengi akuinue leo. Warangai na gengar sapugin meginjosie. Mungu aliyewapa watu majina makubwa akupe leo. Warangai na ishoro kulegai omo meginjanga yo. Mungu anayepeana kibali akupe leo kibali. Wale weji nera ngejege nono meginjanga indoria. Kila mahali ukanyagapo Bwana akupe kutawala. Wale boji sei nimbo na ngai nono merama yanangai. Kila utakachogusa mikono yako ikabarikike. Megendala langa irbo losene na yabes. Bwana kapanue mipaka yako kama yabes. Bwana kubebe kwa mbawa zake kama Elia. Bwana kulishe jangwani na kukuachisha mateso. Bwana kuweke katika utumishi unaenda mpali. Jina lako likasiki ke dunia nzima. Sauti yako ikabadilishe kusini, mashariki na magharibi na kaskazini. Kupitia kibali hii ulichopewa na Mungu. Bwana kupe upande ndege uende Afrika ukanene injili. Bwana akakuunganishe na marafiki wazuri watakao kuunga mkono. Bwana kufunike kwa vazi la heshima na neema na kibali chake. Bwana akakufunike na kutengeneze familia. Bwana akaibariki mke wako na afurahisha watoto wako. Kupitia utumishi huu wa uimbaji, nchi ya Bwana na ikakushangilia. Na hewa ya Bwana Mungu ikakushangilia. Na kupatanisha na ardhi na kupatanisha na pesa. Alama yana singoliotie. Nimebariki nyimbo hizi. Ikambadilishe kila sikio linalosikia. Kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Bwana akubariki kama Abraham, nawe ukawe baraka kwa wengine. Mungu aliyeleta majibu ya Ana na Sara na Abraham. Mungu aliyemuinua Daudi akaajiriwa kwa nyumba ya mfalme, akuinue sasa kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuvika kibali isiyoshindwa, na kubebesha utumishi uliojaa Mungu tele, na kubebesha mzigo wa injili ya Yesu Kristo. Na Mungu wa Joshua ambatane na wewe, akuvushe mito isiyovukika katika jina kuu la Yesu. Amen. Karo shogiye songaik.